Jamii katika maeneo ya kusini na kaskazini mashariki mwa Ethiopia bado wanateseka na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 na kuwasukuma watoto zaidi na familia zao kingoni mwa maisha yao. Kwa ujumla, zaidi ya watu milioni 24.1 wakiwemo watoto milioni 12.6 wanakadiriwa kuathiriwa na ukame huu. Kutokana na changamoto za ukame, mafuriko na migogoro, kumekuwa na ongezeko la mahitaji ya kibinadamu na kuzorota kwa mafanikio ya maendeleo. Mathalani, katika eneo moja tu la Afar, inakadiriwa kwa watu milioni 1.7 wanahitaji msaada wa kibinadamu. Baadhi ya wanaotoa usaidizi mbalimbali ili kuunga mkono misaada ya kibinadamu ni shirika la misaada ya Uingereza, UK Aid, linalofadhiliwa na ofisi ya mambo ya nje Jumuiya ya Madola na Maendeleo, FCDO, ya serikali ya Uingereza. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly anasema, "The most important thing that we can do." Jambo muhimu zaidi ambalo tunaweza kufanya ni kuunga mkono mchakato wa amani ambao unafanyika kwa sasa. Amani ni jiwe la msingi ambalo kila kitu tunachofanya kinajengwa juu yake. Lakini pia tunachohitaji kufanya ni kuhakikisha kuwa tunaendelea kuunga mkono kazi ambayo inafanywa na wadau wetu mashinani, ikiwa ni pamoja na UNICEF. Akishukuru hatua kama hizo zinazochukuliwa na wahisani kama Uingereza, mwakilishi wa UNICEF nchini Ethiopia, Gianfranco Rotigliano, anasema, "Well, the partnership, ushirikiano na UK Aid, FCDO, ni jambo la msingi. Imekuwa miaka mingi ambapo tunashirikiana na UK Aid katika dharura na katika maendeleo. Kwa Ethiopia, tumepata mchango mkubwa kwa ajili ya dharura na maendeleo, kwa lishe, kwa elimu na katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro na ukame kama hapa Afar tulipo sasa." Like Afar where we are now.